Kristo amefufuka, aleluya, aleluya. Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, karibu katika kipindi hiki cha tafakari ya neno la Mungu. Leo tunatafakari masomo ya Dominika ya Pasaka, sherehe ya furaha kubwa ya ukufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa kweli ni sherehe ya furaha, furaha kubwa kwa sababu Pasaka ndio sherehe kubwa kuliko sherehe zote za kanisa na kimsingi ndio chimbuko la sherehe na maadhimisho yote ya kiliturujia. Tuingie sasa katika ufafanuzi wa masomo ya misa. Somo la injili kutoka katika injili ya Yohana ndilo ambalo nakuja kutupatia simulizi la ile siku ya ufufuko. Siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalena alipokwenda kaburini akakuta kaburi li wazi. Huu, ndugu zangu, ndio unakuwa ushuhuda wa kwanza wa ufufuko, kuwa Yesu hayumo tena kaburini, ni mzima. Kitendo hiki cha kukuta kaburi wazi kwa chenyewe kinaweza kisitoshe kushuhudia ufufuko. Ni kitendo lakini kinachotazamwa pamoja na utabiri wa manabii, pamoja na neno lile ambalo Yesu mwenyewe alikuwa akiwaambia wanafunzi wake, kwamba imempasa mwana wa Adamu kuingia katika mateso hayo, kufa na siku ya tatu kufufuka. Yesu mwenyewe atathibitisha ufufuko wake kwa ushuhuda wa pili baada ya huu wa kukuta kaburi wazi, pale atakapoanza kuwatokea wanafunzi wake. Lakini tukibaki tu katika somo hili bila kuenda mbele zaidi ya yale ambayo tunayasikia leo, tunaweza kuelewa nini kuhusu fumbo la ufufuko wa Yesu? Yapo mambo mengi ambayo mwinjili Yohana anayaelezea kuhusu ufufuko wa Yesu katika somo hili la leo. Tuyangalie matatu kwa ufupi. La kwanza ni siku yenyewe ya ufufuko. Yesu anafufuka siku ya kwanza ya juma. Kwa Wayahudi, kilele cha wiki kilikuwa ni siku ya Sabato, ambayo kwetu ni Jumamosi. Baada ya Sabato, wiki ilianza kwa siku ya kwanza. Yesu anafufuka siku ya kwanza kuashiria kuanza kwa nyakati mpya, nyakati zinazotangaza kukombolewa kwa ulimwengu na watu wote kufanyika wana wa nuru. Ndio maana tangu kufufuka kwa Yesu, siku hiyo ya kwanza ya juma, ambayo kwetu ni Jumapili, imekuwa ni siku ya kuadhimisha fumbo la ukombozi wetu na siku ya kumtukuza Kristo mfufuka. Kila Dominika, kila Jumapili, kanisa huadhimisha siku ya Pasaka. Jambo la pili ni hiyo alama ya kaburi wazi ambayo tumekwishagusia hapo mwanzo, kuwa ni alama inayodhihirisha ufufuko wa Kristo. Mwinjili Yohane anaeleza kuwa wale wanafunzi walipoingia mle ndani ya kaburi, waliangalia namna vitambaa na sanda vilivyokuwa vimelala na ile leso iliyokuwa kichwani imezongwa-zongwa mahali pa peke yake. Hii maana yake ni nini? Je, inamaanisha kwamba vitambaa na sanda vilikuwa vimevurugwa, vilikuwa vimetupwa-tupwa huko, au vilikuwaje? Kwa msaada wa Biblia ya Kiyunani, Biblia inayohifadhi lugha asili ambayo mwinjili Yohane alitumia, tafsiri ya maneno haya tunayoyasoma leo haimaanishi kwamba mle ndani wanafunzi walikuta vurugu au walikuta vitu havipo katika utaratibu. Ni kuwa vitambaa na sanda vilikuwa vimelazwa vizuri pale ulipokuwa umelazwa mwili wa Yesu, na ile leso ambayo ilikuwa kichwani pake ilikuwa imeviringishwa pembeni katika nafasi ya kichwa kwa utaratibu ule ule kama ilivyokuwa awali. Kwa maneno haya, Yohane anashuhudia kuwa kwa ufufuko, Kristo aliingia katika mwili wa utukufu bila kuvuruga mpangilio wa vitambaa na sanda vilivyokuwa vimemfunika. Na ni katika hali hii haiwezekani kabisa kuwa kwamba mwili wake uliibwa, kwa sababu isingewezekana kuchukua mwili wa Yesu bila kuvuruga namna ambavyo vitambaa, sanda na leso vilikuwa vimeufunga mwili huo. Jambo la tatu na la mwisho ni kuhusu mashuhuda wenyewe ambao Yohane anawatumia katika injili hii. Wa kwanza ni Maria Magdalena, wa pili ni mwanafunzi ambaye hataji kwa jina ila anasemwa tu kwamba ni mwanafunzi yule ambaye Yesu alimpenda, na wa tatu ni Petro. Wahusika hawa wanatuonesha kuwa ufufuko, japokuwa ni tendo la kihistoria,
ni tendo pia linalokwenda zaidi ya historia na kuwagusa watu wa nyakati zote. Maria Magdalena, ambaye ndiyo shuhuda wa kwanza ufufuko, na yule mfuasi ambaye Yesu alimpenda, wanakuwa ni kielelezo cha watu wa nyakati zote ambao kwa upendo mkubwa wanamtafuta Yesu. Watu walio na kiu Yesu waingie katika mioyo yao. Wanaomtafuta hivi humpata, kwa sababu Yesu mfufuka hakai kaburini, bali hukaa katika mioyo ya wote wanaomtafuta. Shuhuda watatu ni Petro. Huyu ndiye aliyeachiwa nafasi ya kwanza ya kuingia kaburini. Petro, kwa nafasi yake ya kiongozi, ndiye kielelezo cha kanisa. Kanisa ambalo ndilo sasa linapewa mamlaka na wajibu wa kuhifadhi na kushuhudia fumbo la ufuko wa Kristo kwa watu wa nyakati zote. Baada ya kuliangalia somo la Injili, tutupie sasa macho katika masomo mawili yaliyosalia. Somo la kwanza, ambalo natoa katika kitabu cha Matendo ya Mitume, linatuonesha sasa namna mitume na kanisa lilivyochukulia fumbo zima la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufuko wa Kristo katika uzito wake. Fundisho msingi walilotoa mitume, ili habari njema ambao waliitangaza popote walipoenda, ilikuwa ni habari ya mateso, kifo na ufuko wa Kristo. Hawakwenda mbali na hapo. Ni hapo ndipo kanisa lilipotoa msingi wa uinjilishaji wake wote. Ndiyo haya maneno ambayo Petro anayatangaza akisema, Kristo yule ambaye Wayahudi walimkataa, wakamsulubisha, sasa amefufuka. Katika somo la pili, mtume Paulo kwa Wakolosai analiweka sasa katika uwiano fumbo la Pasaka na maisha ya kawaida ya muumini. Paulo anaonesha kuwa yule anayekiri imani kwa Kristo mfufuka na kubatizwa ni mtu anayeanza maisha mapya ya ufufuko. Hivyo mtindo wake wa maisha ni lazima uwe ni mtindo ule unaomwelekea Kristo, na wala usiwe na mwelekeo ya kiulimwengu. Maana yake ni kwamba kanuni zinazoongoza maisha ya Mkristo zinapaswa kuwa ni kile alichofundisha na kukiishi Kristo mwenyewe, na huko ndiko kumvaa Kristo. Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Petro akafumbua kinywa chake akasema, jambo lile ninyi mmelijua lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya baada ya ubatizo aliyohubiri Yohane, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndio sisi tuliokula na kunywa naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa wahai na wafu. Huyo manabii wote hushuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Neno la Bwana. Tuwajua Kristo ame. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado. Akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda. Akawaambia,
wamemondoa Bwana kaburini wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro. Akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia akaviona vitambaa vya sanda vimelala lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata akaingia ndani ya kaburi akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwepo kichwani pake. Haikulala pamoja na vitambaa bali imezongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Neno la Bwana. Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, katika sherehe hii ya Pasaka tunaimba pamoja na mzaburi. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuifurahie na tuishangilie. Pasaka ni furaha, Pasaka ni amani, Pasaka ni neema, kwa sababu wokovu ulimwengu ambao ulikuwa unausubiri umetimia. Kristo mfufuka na awe mwanga wa kuyangazia maisha yetu ili tusitembee tena katika giza la dhambi bali katika uangavu wa nuru yake. Kwa niaba ya Sisa Salome Sheshe na Shemasi ya Chiles na Resis Charukula, ni mimi Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus. Kanisa leo la shangilia ukombozi, huyo ndiye mwamba wa miamba.